do what it do. Naitwa Amina Abdi Rabani, kwa hapa na bro wangu Mwasule Mtru. Tuko hapa Riba na Rie, tunachapa ma stories tukibonga manze, tunawapeleka na mtaratara. Story show yote ni kuserereka tangu yanze hadi ishe, si ndio? So sasa hii Mwas, we're about to check the headlines. Venye kanaenda sasa ndio ukiambia mtaratara usimenje hizo mtunguyazi. Manze si umemsema hiyo story Kenya mesema kwa sababu mimi sijaelewa, lakini sio umeelewa. Let's check the headlines. Usora onje for justice, masinya hakuna kuwaana na mtaratara ya ndiwika iko ndidniz mtunguya zile ni na mtu mashuhuri, yani Amina Abdi Rabah ako ndidniz tuli sasa po. Ungambe nyata tupeleka na mtaratara ya visiting day. Usora kusakanya onje for justice mdetu ili katika naledi justice mother kwa omen ya ali wa hii mboka. Jina yake ikajengwa kwa urezo unyato na Judicial Service Commission. After it's your design, urezo unyato wakajenga parliament. Sa hii parliament wamesema usora watacheza nayo pale 13th May, na kakuna raya wana maswali ama kakuna mtu anazua aweze kukommunicate asa hapo kwa clerk of the National Assembly by 12th May. Ndo usora uweze kujipa. Kumbuka naledi justice mother kwa omen ana 33 years experience in mboka za kupiga sheria na city your design. Atakuwa CJ wa kwanza madam nchini Kenya tangu tuwa independence. City your design, kila mtu amengoja na wamadha bado wana diku champion wakisema huu madam apewe hii shughuli. Tutegee tuone venye katazipa pale pande ya bunge kwa Legal and Justice Committee. Inangamiwa kukatia msemo nye muna piga mboka na yana muwane. Sa zingine inakuwa gablanda sana jumkiwa wera, kuna venye kuna tuvurugu na inaweza affect venye mboka inafanywa. Masinya inaonekana pia wao hawataweza kuoana. Hii ni kulingana na CS wa interior mwenye anaitwa Fred Matiangi akiambia wasinya city design, ukitaka kuoa sinya mmoja anatoka kuwa sinya mwingine anabaki city design. Amesema wamelola kesi za wao kugenyeshana zimekuwa kibiri na itabidi wamechangamka. Amesema hayutaumiza ka wale walioana kitambo, lakini wenye wanapanga kuoana sasa itakuwa blanda na itabidi umesakanya mzee kwa legal profession nyingine. Kumbuka majuzi kuna sinya alijiua na akaua bibi yake juu ya vurugu. Wasikatiwe raha, wapewe raha yao. Kwaida mini ule mse wa mtara mtara na sahi mtara mtara yenye nataka kukupeni ya kabumbu. EPL tundo zinazipa na akina La Liga, na tunaanza na EPL pale grao leo. Southampton watakuwa naingia grao na Leicester City. Manchester City kesho watakuwa na kaguza na Crystal Palace, na wakifanya mambo wanachukua okombe mtunguya. Fulham watakuwa na kaguza na timu yangu ya ndudi Chelsea. Alafu Newcastle watakuwa na kaguza na mandem like Arsenal. Na usisahau Sunday sasa kuna game moja hatari sana. Liverpool watakuwa na kaguza na Manchester United, na Man U wakinyukwa na Liverpool. Pia Manchester City inabeba ukombe. Kumbuka ile ukombe atupeagi ya shima. Europa League iliendelea jana kama kawaida, Arsenal wakatuangusha na wakanyukwa, lakini Manchester United mtu sita ndio alinyuka Roma. It's your design, na inaonekana ishakuwa confirmiwa Manchester United wako ndani ya finali. Mtu nguyo za mtaratara uko nayo sawa. Tukembe venye Amina Abdi Rabah anatupeleka na mtaratara, na trust me you are not ready for this. Na leo niko na mse huu na lola kwa mbulu pale kwa mtandao huu jita upcoming mogul. Yani ni mtu anaona akiwa moka very soon, lakini kwa mbulu la mjua gaka Amina Abdi Rabah. Amina, Woza. Mwas mturu, mazi pia leo mini mefika hapa. Mazi nasikia poa sana, wase wote wenye wananichekingi kwa mbulu. Watagwan, itakuwa ni Adre. Sheng word of the day. My sheng word of the day, Ditni. Najua mesikia hii word mara mob sana kwa mangoma. Squeezy ngengeton ndo inasema, ndo mnatambua. Ditni inamaanisha ndani. So in a sentence unaweza sema mazee tuko ditni mbaya, ama unaweza sema tuko ditni mbaya. Yani tumemwonja tu ditni. Bro ni kubaya. Alafu ingine pia ni wachapia kibir. Kibir. Unasikia kibir? Kibir ni ajali. Aya, so kibir inamaanisha wasee wengi. So unaweza sema mazee na kuangana mabeshte kibir, tuko tu hapa tunabangaiza. So unaweza itumia ba tuna banjre. Unaona hata ni mela nyingine. So tuko wase kibir manze tuna banjre. Wewe uko wapi? Si tukibanjre. Hata tuone ka sisi tutakupe moja ushindwe. Unajua ndakla. Pengine. Ndakla si jaisikia hiyo. Okay. Ulitoka kwa ndakla. Ndakla ni nyumba. Oh, manze umesema nilitoka kwa ndakla, sikuwa nafikiria unamaanisha nyumba. I was like nimetoka kwa nini? So unaweza sema mi hutuli kwa ndakla juu hakuna stress.
Hakuna stra. Watu kutembea. Hiyo ni mpango like plan. Hakuna mamra. So hebu iseme so mimi kwa? Mimi hutil tu kwa ndakla juice siku hizi stra ni blanda. Ndakla. So siku hizi mimi ushinda kwa ndakla kwa sababu mastra. Siku hizi ni blanda. Siku hizi ni blanda. So mimi na wazee wangu Kibri tunakwanga tukingoja. Tunatil kwa ndakla justra ni blanda. Tunatil kwa ndakla justra ni blanda. Unaona mimi na pia nazitambua. Hata ya mwisho tukiendaga. Ukiwa umevaa kitu kali kwa mguu si nyonginyo inaitwa aje hiyo kitu? Inaitwa zindu. Sawa sawa. Ndukulu ni nini? Ni ngwai lakini hatuko hapo kia hiyo. Ni karogo. Hii sasa tunaitaga gwanda ama chuja. Gwanda. Hii ni gwanda. Hebu cheki ni gwanda yangu buda. Hebu cheki gwanda. Maziwa. Hii gwanda ni kali. Ni ndege. Hii ni ndege. Hei waze mwasa menibamba. Hada mia mina metukwachu. Na wakitaka kukula. Umelan katha. So wakitaka kulanzaidi ya bota mina. Siku ambulu tu wanakufata wapi kwa mtani. Siku ambulu buda. Tuko pale Twitter, Facebook, Instagram. Tuko kila mali at Amina Abdirabah. Tafadhali chapa iyo follow. Make sure that tubonge bonge kiasi. Alafu sheng by then language mitu ya kanga sana kulan. So kama kuna mawazi kalikali unataka kuniambia slide pale kwa DM. Uniambie show my brother mwasa support. Bro, this is who we are as Kenyans. Let's not pretend we are any different or any better. Sheng does not make us ratchet or ghetto. It's who we are as a people. It gives us some identity, so own it, okay? Ndio hiyo kaka barasa tulia hapo kwa shaka.